We want them then, I'm gonna go there, baby. We want them then, I'm gonna go there, baby. Shemeji, hey. Na kuna toka kule unakuja taratibu kama twiga mnyonge vile. Eh? Kwa kweli. Vipi mbona uko peke yako na nini wapi tena saizi? Hamna, nimetokea kliniki. Ha, kliniki peke yako? Eh. Ah, kliniki unatakiwa uende na mume wako bana. Kwa sababu unajua mkiwepo wawili pale, hata kuna kuwa na uharaka ule wa matibabu. Ah, sasa umeona umeenda peke yako, cheki ulivochelewa. Hamna lakini. Eh? Kuna wapi wanajali. Sawa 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 sawa. Ila nikwambie shemeji. Mimba imekupendeza sana. Yaani umenoga kiukweli kabisa. Sijui mtoto atatokaje. Ah, jamani mtani, kuna mimba inampendeza mtu. Ah, wewe umekupendeza? Jamani. Mwake ule bwana mfupi, eh, na wewe mama kidogo jinsi ulivyo mrembo yani na vitu fulani mtoto akitoka na kwa kama lili waini. Ukifanya nyenye nyenye yeye. Una mtani wewe? Ah. Sasa. Wewe huko unaelekea? Mimi naenda popote tunapotaka. Kwa kweli? Mm. Sawa. Sasa ukikutana na wewe bwana mpe salamu zangu. Mwambie kwamba tumeonana. Eh. Salamu zangu mfikishie sawa? Sawa. Shida. Mshikilia stoke wewe. Hamna. Haya haya tunamtegemea sana.
Kuna nini tena? Mimi wangu mimi hata sielewi. Yaani ndo kama unavyoiona. Yaani mimi sielewi matatizo kwa nini kila siku mara hili mara hili ndo nini? Yaani mimi sielewi, sielewi. Ukianza kulalamika sitokuelewa kweli. Nataka uniambie chanzo cha huyu kuwa hivi ni nini? Full stop. Yaani mimi nashangaa tu amekuja ameanza kudondoka naanza hali inabadilika inafikia hivi. Mimi sielewi, naomba tumchukue tu tumpeleke hospitali mume wangu. Amedondokea wapi? Amedondokea hapo hapo. Hapa mlangoni. Hapo mlangoni. Oya we. Mungu naomba basi yale mtoto kama unavyoona. Naomba nisaidie mwanaume ushaingia tumpeke hospitali. Huyo sio wa kwenda naye hospitali mamangu. Amepata tatizo nyumbani, atapona nyumbani. Mwanangu, nifuate ndani ngupeti. Ila sasa hivi hali yako unaionaje kwanza? Afadhali kidogo. Afadhali kidogo. Mimi mke wangu labda nikwambie kitu kimoja cha msingi tu. Mnaelewa? Kwanza mimi nitangulize pole sana. Lakini pia utambue mke wangu haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnaelewa mke wangu? Hii yote ni mitihani. Ukijiona wewe una tatizo, kuna wengine wana matatizo zaidi yetu sisi. Mnaelewa? Kwa hiyo hichi kiumbe ametupa Mola na huyo huyo Mola ndo amekitoesha hicho kiumbe. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Wewe usijali mke wangu. Mnaelewa? Kikubwa tuombe tu uendelee vizuri, Mungu akupe nishani yake basi mashallah utakuwa safi. Mnaelewa? Ila kuna kitu kimoja mimi ambacho kinanipa ukakasi kwenye moyo wangu. Mnaelewa? Sisi katika kabila letu moyo tunaita mtima. Nataka nijiulize hivi ilikuwaje kuaje mke wangu? Ulitumia usafiri wa pikipiki ulipokuwa unaelekea huko kliniki ama ulipanda zile ngazi za hospitali? Yani imekuaje kuaje mpaka ikatokea hiyo hali? Yani hapo mimi ndo bado natafakari kama mtu mzima na umri wangu hapo ulipofikia. Mungu, sasa nilipanda hata pikipiki. Nitembea kwa mguu kabisa. Wewe akatoa natembea nilikuwa nadhani nioshe miguu ili nishasiku nisije kupata shida. Kama mazoezi hivi. Mashaallah, eh. Na tena kama uami? Eh. Nilikutana na yule shemeji mtengao. Akanambia kwamba salamu zangu mfikishie mume wako. Mwambie umekutana na mimi. Nikamwambia haya. Mzee Ngao ndo kasema hivyo? Mm. Na kweli salamu nimezipata. Ila mke wangu na wewe vitu vingine bwana na wewe ujiongeze na wewe. Unajua mke wangu, ngoja nikwambie. Hii dunia hii ni kubwa. Dunia ina mapana yake. Umeelewa sijui? Dunia ina mambo mengi sana. Siku nyingine bwana na wewe fanya harakati, kodi hata pikipiki kupeleka hospitali, mambo mengine unao nataka wewe mwenyewe bwana, lakini bwana. Sasa mbona sikuelewi? Mara unaniambia pikipiki ni hatari, mara si unaniambia nini? Mbona sikuelewi unaongelea nini? Ah, ndio kama nimezungumzia, si kama nimezunguka tu. Wewe ushangaa kuna bouncer anabeba nondo lakini mke wake nazi anavunja na jiwe. Kwa hiyo mimi nimejiongeza tu kukwambia, jiongeze. Umeelewa? Nimekuelewa. Yaani pale ndo afadhali. Jamani. Pole sana.
pole kwa sababu mimi nilishindwa kuja kumuona, si unajua kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo. Ndio maana nikashindwa kuja kumuona kwa wakati. Ila pole. Nishapoa. Anatumia dawa gani? Dawa kiukweli hospitali ilishindikana kumpeleka. Ila kuna dawa da fulani hivi babake anampatia patia. Na ndo hali unaona vile kidogo afadhali. Ya jamani. Na hata hivyo pole na wewe. Nimesikia matatizo yaliyokupata lakini sasa mimi nimeshindwa kuja kukuona kulingana na hali ya huyu mtoto. Namna shida udugu wangu. Hivi wewe unafikiria nini mpaka sasa hivi? Sina moja wala mbili. Yaani mimi ninacho zaidi sana sana kichwa changu kinavyonituma naona ni hawa watu wa mahusu ndio wanatuona tu labda choyo tu hapa mtaani. Sasa kuna jipya. Yaani unajua bora mbaya ujue kabisa mbaya ni fulani. Yaani ukishajua unamfuata. Nini tatizo? Lakini sasa mtu anakuonyesha ubaya mara hiki mara na kwa nini iwe sisi tu? Ina maana hapa kijijini ni sisi tu? Mungu zetu pole mwanao. Ngoja niwahi nyumbani. Sawa, hamna shida. Sawa. Haya, tutaonana. Ah, nitalimia mzee. Ah. Kuonyesha yao niweze kwa kila kitu mpumbavu mmoja. Wewe umeiba mpaka dakika hii hapa umeiba. Kwa sababu mimi nilikuwa nakwambia wewe nashangaa fursa kote. Unakulaje mawili bila kusimamisha? Yaani dakika 10 na kuchezesha kama Yanga anapopiga pasi. Alafu mpaka sasa hivi sijatulia. Tulia. Alafu niambie kitu kimoja. Unajua nyie mmeshakuwa watu wazima. Umeona bwana? Haya mambo ya bato huyu anampiga bato huyu kampiga bato huyu mambo. Haya mambo ni ya kijinga. Yani mnakuwa kama watoto wadogo. Eh? Sasa hivi inatakiwa mkae, mfanye vitu vya maana. Sasa mnakaa mnafanya basi. Sisi kuna wakati tunawategemea. Eh? Hatuwaoni kwenye vijiwe vyetu vya maisha. Eh? Tunawategemea kwenye vijiwe vyetu vya uchawi. Vikapo leo kabisa. Hapa akipatikana huyo mtoto mdogo mdogo mwenye mwili mdogo mdogo ndio mzuri. Uko faster kwenye kutacha chawi. Umeona bwana? Kijana hapo. Eh? Ndio mzuri wa kupanga misinga vizuri. Sasa unakuta hamuonekani. Kazi mnasikia mko mnapigia na bato. Bato inawasaidia nini? Eh? Sasa hivi kuna wageni wameingia hapa. Tunatakiwa tujue tufanye discussion gani. Kama tukiwaloga tunaloga kwa style ipi? Wanapigwa vibuyu vipi? Hata wakikaa wanajua kabisa kuna watu ambao wenye mji wao. Sasa nyie mnakaa kupigia na bato. Unaona? Mimi naongea mnajichekeleshesha. Ana kusikiliza. Eh? Sawa. Nyie sasa ni watu wazima. Sio kupigana na bato. Mimi bwana bato na huyu lazima nipige naendelea kucheza. Sawa. Bato na huyu lazima nipige kwa sababu huyu ashanibishia sana. Umeelewa? Wakati tunapewa mikoba upande wa baba, mikoba imekuja kwangu. Huko kwa mama akapewa yeye akasema hii ndo mikali. Nikapasa kama hiyo mikali. Hii yuko sasa. Ndio yenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumwacha hivi, lazima nimpe kitu lo inapenda. Tunapata tangu. Naelewa vizuri? Ah. Mwache kwa sababu mimi niwezi kwa kitu chochote kwanza ni mdogo kwangu. Bwana, hebu ngoja nisikilize kitu kimoja bwana. Mimi nilifikiria huyu kama yeye ni mkubwa. Umeelewa sijui eh? Ulivyozungumza haya maneno nikajua kabisa atarelax, yani atakubali ama atasema kabisa tusitishe haya mazungumzo kwa sababu mimi namtesa yeye kila siku. Kila siku mimi nampiga yeye. Ah, mshangae bwana. Wewe unatesa mimi wewe? Wewe unaniambia nini mimi? Wewe utaniambia nini mimi? Ah, nikuulize wewe. Nimempiga mara ngapi mkeo? Ah, na wewe mimi nimempiga mara ngapi nani mwanao? Mwanao nimempiga mara ngapi mimi? Ah, sijapanchua. Umepanchua na mimi nimepanchua, ni vitu vya kawaida hivyo. Ah, lakini sasa mimi napiga kubwa. Wewe unajua sikiliza mchawi mwenzangu. Mimi najua, mimi na wewe link yetu ni moja. Ngoja nakwambia, mimi na wewe link yetu ni moja. Naelewa. Baba, nimempiga lile da flower, unajua lile? Nimeweka mimba moja. Umeona bwana? Nikaifuta. Wewe unaelewa? Nikairudisha. Nikaifuta. Yaani nacheza na kutaka mimi mwenyewe. Ah. Mwambie upofu aliweka nani? Ndio. Unasema nini wewe? Uliza upofu aliweka nani. Wewe tulia ngoja nikwambie kitu kimoja. Baba siku moja mke wake akakuta visigino vimehamia mbele. Haya kutembelea yapo huko nyuma. Haya sio haya ni wale siafu niliwatuma mimi wakaleta mfuko wa sukari. Siafu? Eh, niliwatuma mimi. Wewe sio wewe. Ah, wasa siafu nilipotuma mimi sijatupa vindege vile wakaanza kuwala wale visiasia wajana wale nani? Unacheza mchawi. Yaani wewe uchawi kwenye makalai kanisa wakupeta wewe. Huyu aniwezi mimi wewe. Huyu aniwezi mimi. Unataka bato. Huyu aniwezi mimi. Mbona mpaka sasa hivi hapa anacheza mimi? Na nitamuonyesha. Huyu kuna kitu kafanya. Ah, tulia basi niendelee na mtoto. Sasa unataka nini kijana? Acheni bato watu wazima. Salimisha kwa watu wazima. Huyu aniwezi mimi bwana. Huyu bwana mdogo tu bwana. Yeye mkubwa kwa umri kama mimi mdogo wake lakini aniwezi mimi. Kijana. Eh. Mwae mkeo nyumbani. Kiwapo? Mwae mkeo nyumbani na ukichelewa.
na mkosa. Umefanya nini? Eh? Umefanya nini mke wangu? Mtoto mdogo wewe. Eh? Wewe? Ngoja wewe. Eh? Ngoja. Ngoja kile. Ngoja. Ngoja. Wewe. Mwana mwana kini mdogo. Mtoto mdogo sana mjoo. Na kichiga kuli kake la mkosa. Sasa kuna tumia uchawi kwenye makalai. Tumia kwenye dishi sitauana. Ah, tulia. Tulia. Kuna kitu kimetegesha nitakumalizia. Ah. Sasa uchawi kwenye makalai tu anakuwa hivi. Uchawi kwenye dishi. Vipi? Mke wangu. Hebu tulia kwanza, relax kwanza. Tulia kwanza, tulia mke wangu. Hebu njoo, njoo. Taratibu. Vipi? Unajisikiaje? Kitu kinachoma. Kinakuchoma? Kinafanyaje kwenye mtungu kwa tumbo? Kinafanyaje choma? Kinachoma tu. Kinachoma choma eh? Asuli imeisha. Kinama, kinama. Njoo tusipate kero tukajaza watu. Unaelewa? Wewe mimi nishaelewa. Tunazunguka choki. Baridi. Sawa. Kila kitu. Tulia. Baridi. Utapona usijali. Sawa mdogo sana. Umeelewa sio? Umeelewa lakini. Sawa. Hebu nipe mzunguko wako. Nipe mzunguko wako. Kinachoma. Kwenye mzunguko? Ndio, ndio. Ni kama mkanda hivi. Kabisa. Baridi. Njoo. Njoo mke wangu. Yaani nakutafuta huko kote sikuone. Kumbe umejificha hapa. Wewe unajuaga mimi chini ya mkoloshi hapa mara nyingi sana kuja kutulia kubali. Sasa inuka haraka tuondoke nyumbani. Kuna nini? Haraka kuna tatizo nyumbani hapa eleweki. Yaani wewe ndio mwanaume mimi nimekutafuta tujue tunafanya nini. Twende nyumbani. Twende mambo yasharibika nyumbani. Nimekosea. Yaani watu watutulii kwa laa kidogo tu tunaitana itana haya. Nini tena kimekupata mtoto? Eh? Angalia hali kama hivyo unavyoiona. Mbona yuko fiti kabisa huyu hapa huyu? Unaona mbona yuko fiti huyu? Jamani. Kapalala hizi nimemtibia kapona. Sasa hivi huyu hapa yuko sawa kabisa. Mume wangu naomba nisikilize. Mimi sio chizi nitoke huku nikufuate wewe bila sababu ya msingi. Naomba inuke. Inuka babako kuone. Inuka basi tukuone bwana wewe. Hebu kuwa nganga ali. Ehe. Nini kimekupata? Si huyu hapa? Haya, hali kama hiyo. Ha. Ah! Mwanangu amekupiga kidownload.